yani huu ulikuwa ndugu zangu vijana mama baba kaka Ngeya Tambwe inosa. Zaidi ya miaka 25 alikuwa yuko nje ya nchi na hatimaye leo amewasili tarafani Fizi. Lakini kilichomleta ni nini? Mambo mawili makubwa ambayo tutakwenda kuangalia kwa muda huu na ndiye mgeni wangu pia wa siku ya leo tutazungumza naye. Lakini kwanza safari ilianza kwenye kituo ambako amewekeza mradi mkubwa. Mradi ambao sijawahi kuona hapa Kivu ya Kusini, hata Kivu Kaskazini pia. Tofauti na Lubumbashi na Kishasa, mradi kama huu haujawahi kuonekana sehemu zingine. Kumekuja mashini kubwa ya kutengeneza na kuzalisha kuku. Kuku wa kizungu na itakuwa ni kitu kikubwa ambacho kita kuwa na impact kubwa na kinaweza pia kusaidia baadhi ya mikoa na baadhi ya territories ambazo ziko jirani na Fizi. Nitakachofanya ni kwamba ni kupeleke twende jinsi tulivyoanza wakati tunaingia kwenye ule mradi ulivyozunguka na pia tulizungumza naye tukiwa tuko pale pale. Karibu kwa pamoja twende tuangalie kile ambacho kilijiri kwenye mradi. Kitu ni kimoja. Nini kilichomsukuma kutoka kule mpaka kuja hapa? Na je, miradi ambayo iko anafanya anahisi kwamba inaweza kusaidia Fizi ama nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo? Niko na Mr. Ngeya Tambwe. Bwana Ngeya, jambo. Jambo bwana journalist. Kwa mara ya kwanza tuko ndani ya Baraka One TV na watu wengi sasa hivi wako na kutizama. Kwanza tunahitaji kujua kilichokufanya kutoka Marekani mpaka kuja Fizi ni kitu gani? Asante sana bwana Baraka TV One kwanza kwa nye kusika sana kuja hapa kujua tunafanya nini na kwa nini natoka Marekani nije hapa. Mimi nimekuwa Marekani miaka ya kutosha. Wala nje ya Congo nimekuwa siku za kutosha sana. Safari yangu hii imeletwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza nilitaka nije nitizame wazee wanaendeleaje, wanafanya nini. Sababu nina miaka mingi. Safari ya pili hii imenisababisha nije sababu nione kampuni ambayo mimi natengeneza hapa ambayo ya manufaa kwa watu. Tangu nilianza kutuma pesa za majengo na katika mashine hizi niangalie zimeishia wapi, nini kinakosekana na tufanye nini ili tuendelee. Na pointi ya tatu imenileta hapa kulingana na kazi ninayofanya, nilifikiri labda kuna umuhimu wa mimi kwenda kuwa representative wa watu ili labda nikaikokote mwingine hii kwa namna moja na nyingine, tukiwa tuna share mawazo na vijana pamoja ili tuendeleze zone ya Fizi. Ni aina gani ya kampuni ambayo umekuja nayo hapa Fizi? Hii kampuni natire yake ya kazi inaitwa Integrated, ambako mkifaransa iko integre. Ni kampuni itafuga samaki, nyama wote wa yai,
tutakuwa na mlimo na nyama wa kawaida kama vile mbuzi, ngombe za maziwa, hizo tutafanya kunguruwe. Ndio kampuni. Hii kampuni inaitwa NTF, Fondation Ngeya Tambwe. Fondation Ngeya Tambwe. Tuzungumzie kuhusiana na hii machine. Hii ni machine ya kutengeneza kuku. Ufugaji wa kuku na kutotoa kuku vile vile. Ndio. Kwa nini uliamua kuja kuweka hii Fizi, Baraka tu na sio sehemu zingine hapa nchini? Kwanza nitakaposema labda jinsi umesema kwa nini kuku, kwa nini kuleta Fizi, nisitie fasi nyingine. Nimeamua kuleta kuku wala kuleta chakula sababu unajua mtu kama hali huwa ukila unakuwa umetulia na unakuwa na mafikiria mazuri. Na nilipofikiria kitu kama aliyai, nilifikiria sababu ya afya nzuri. Mara nyingi unapoona Umoja wa Mataifa nini napotangaza Congo ina zaidi ya 8 milioni ya watoto wanakufa na njaa. Na liyai ni baadhi ya chakula inatiliwa katika kitu chochote kile ambacho mtu anaweza kula na akapata afya. Mfano, liyai ukitia maziwa na ukitengeneza maziwa, unakunywa maziwa na jasho na kutoka, ni afya ya ajabu. Liyai ukitia katika mkate, unapotengeneza farine, mkate au tuseme mabenye, mtu anapata afya. Kwa hiyo nikafikiri liyai ilikuwa kitu ambacho kiko muhimu.